Nataka kusema mambo mengi zaidi. Yeye siku hizi mimi nahubiri injili Azimio la Umoja. Wa Kenya pamoja. Ni wa Kenya waje pamoja kama watu moja. Hii ni mimi nahubiri. Na ukisikia mlezi mwingine anapiga kelele na anabweka na sema ati oh, ati kuna madoa doa. Ati kuna kwekwe. Hii ni mtu ambaye ni kama wazimu. Pale yeye anaongea inaitwa Uasin Gishu County. Uasin Gishu County kama hujui iko hapa ukoo ya Kimasai inaitwa Uasin Gishu. Wako kule upande ya Tazmara. Lakini wao ndio walikuwa naishi pale kama Wilmot Town iko sasa. Wao ndio walikuwa naishi huko. Wale ambao wanapangiwa sema wengine ni kwekwe huko. Atingine siji ni madoa doa. Sio wana hapo au vivyo wageni wamekuja hapo. Wenye nchi hapo wako malingine. Na hii ndio Kenya. Watu wametoka pande tofauti. Ukaenda kule Laikipia, kuna ukoo ya Kimasai inaitwa Laikipia Masai. Kinango na kadhalika. Lakini sasa haya yote yaliyopita, hatutaki kurudia mambo haya, utaleta chuki mingi zaidi, utakuleta vita katika taifa letu. Hatutaki haya. Unaheshimu haki ya Wakenya kuishi kila mahali kama Mkenya bila kibali watu wengine. Unaishi kwa njia ya kirafiki. Hiyo ndiyo itawezesha sisi kuendesha mambo yetu hapa na kujenga taifa letu iwe kia taifa ambayo imeendelea. Develop society katika taifa letu. Hayo ndiyo sisi tunataka. Hatutaki kuanza kupigana kusingi ya kikabila. Tunataka kuunganisha Wakenya wote. Kuna ubaguzi ya kabila, rangi, ya dini. Sisi sote ni Wakenya. Na mimi juzi nilitoa mpango yangu nikaongea juu ya mambo ya pesa mfukoni. Niongea juu ya mambo ajira kwa vijana na kina mama. Niongea juu ya mambo ya kupigana na njaa. Juu ya baba care. Kwa matibabu ya katika taifa letu. Nimesema mambo mengi, maongaji ya mambo ya maji hapa, shida kwa wakati ukame, haya yote yatakuwa ni ndoto tu baadaye. Tutamaliza mambo ya ukosefu ya maji. Nimesema maji kwa kila mtu, kwa mifugo na kwa binadamu. Inawezekana. Sasa yote zinawezekana. Tukiungana pamoja tutaweza. Lakini wale shetani wafanye nini? Kwa nini?